Hata kabla makali ya moshi wa vitoa machozi kupungua, vinara wa CORD wanajiandaa kurejea nje ya jumba la anniversary ya hapa jijini Nairobi kuzidi kukaza kamba dhidi ya makamishna wa tume ya IEBC. Hiyo Jumanne tutarudi na tumewaambia wafuasi wetu wote wafike kule katika Anniversary Towers saa 4 asubuhi. Na hii mara hii haitakuwa Nairobi peke yake. Itakuwa taifa lote. Kauli mbiu yao ikiwa ni kumshinikiza Isaac Hassan kikosi chake kung'atuka, huku wakidai hawawezi kuaminika kuudhibiti uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kwa njia huru na ya wazi. Kila Jumatatu tutakuwa tunaenda kwa IEBC mpaka wakati itafika ambaye yule kiziwi atasikia. Yani ile burukenge. Hiyo ndio itakuwa ni kichapo ya burukenge. Masaibu ya IEBC yakionekana kuzidi licha ya tume hiyo kuwaalika wote walio na tetesi kwa majadiliano kubaini njia mwafaka ya kupiga jeki maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Wakenya waketi waangalie sheria ya IEBC na waangalie wale wako katika mamlakani ili confidence irudi kwa IEBC kabla hatujafika kwa uchaguzi ujao. Maandamano yaliyoitishwa na CORD kuifurusha tume ya IEBC yakiibua hisia kutoka Ikulu. Rais Uhuru Kenyatta amewataka wana CORD kutumia taratibu za kikatiba kufanikisha ari yao ya kuwatimua makamishna wa IEBC na sio kuandaa maandamano au kuzua fujo. Kenyatta amesisitiza serikali haitawaruhusu wana CORD kutatiza shughuli za kawaida jijini Nairobi au maeneo mengine nchini. Msimamo wa rais ukiwadia huku wakereketwa wa CORD mjini Kisumu wakiandamana kushinikiza IEBC banduliwe na kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kutibua kikao cha jana na masaibu yaliyomkumba Odinga na vigogo wengine wa upinzani. Maandamano yanayoitishwa na muungano wa CORD kuishinikiza tume ya IEBC kung'atuka ni sawa na hali ilivyokuwa mwaka 97 wakati ambapo upinzani wakati huo ulimshinikiza aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi kuifanyia mabadiliko tume ya uchaguzi ECK na kuwaweka makamishna waliokuwa wamependekezwa na vyama vya kisiasa. Hatuwezi kurudi katika uchaguzi tena ikiwa kama IEBC vile iko pale. IEBC imesimama kidete huku makamishna wake wakisema hawatatishwa au kushawishiwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Francis Gashuri, Citizen Nipashe.